pale. Kila kimeshangua panazidi pale kududumia juzi mwisho imeingia gari pale. Ikatolewa. Mifereji huku maji hatuna. Tununue. Maji mnunue. Maji tununue. Maji tununue. Halafu na hizo bei za dagaa wanakuja nazo sokoni au Kongo. Tunaomba serikali mtuwekee bei. Hapa leo tunanunua dagaa linatoka pale mpaka pale linafika shilingi 20. Ndio mmoja shilingi 20 inataka chungu, inataka mpishi, mbebaji. Hata ukesha wewe 22 23. Mbona kujauza fishi shilingi 3500, shilingi 7000. Mnaotoka jasho tupu mkifika nyumbani huko, mama kaja hana. Wanaume wakifika majumbani mwao huko, ha, mume wangu toka ulipoondoka huna chochote. Huko na wanawake. Kumbe kutiza madaga hali na bei. Hiyo tunasumbuka sana kina mama. Sana.